are being held at King'eero Kabete police station in Kiambu County while six others managed to escape a police operation to crack down on a gang of criminals allegedly impersonating Kenya Power Company officials. Wakati nilifika nikawauliza hii kazi mmepewa na nani, wakasema wao ni contractor, walikuwa wamepewa kazi ya kuja kubadilisha kuweka transformer mpya. Sasa nikawauliza mambo ya transformer na mataa imekujia wapi? Wakaanza sasa kuongea mambo ingine, ndio hapo tukaitana, tukapigia ofisi simu na polisi wakakuja ndio wachukuliwe hatua. Nasema tena wametumwa na Kenya Power. Nikauliza MP wetu junior ameweka ita. MP akasema hajui. Sasa mimi nikapigia polisi na OCPD akatuma polisi wakakuja. Bila tumewafuata wote walikuwa wanane. Wasita wametoroka, tumebaki na wawili.